kama mnavyoona kiblouse chetu cha juu, tutaenda kuelezea. Tutapima chukua masogo cha mtoto, ila kujua unakata half shoulder, kwa utakata 4.5 ambayo ni 8.5 kifua chake saizi hiyo. Kama mnavyoona hapo chini nimeandika maelezo, tutarondisha. Kwa hivyo baada hapo tutatoa kama 2.5 juu, utakata mfumo wa half. Na baada ya kukata tutatoa tena hapa kidogo shingo yetu, ili sio ipana sana. Kwa hiyo utapata vipande viwili kama hivyo. Kinachofuata tutachukua vipande vyetu vya binding, tutapiga huku na huku, tutashona binding za mikononi kama mnavyoelewa, na kugeuzia. Utashona kama hivyo, baadaye utakuja utageuzia, utakibinua kitambaa kwa ndani vizuri, na kitakuwa na mwonekano tu mzuri kama mnavyoona. Baada ya hapo, nitachukua kitambaa kingine kama 2 hivi, nitakikunja vizuri. Kisha baada ya hapo nitakishonea kama hivyo. Tutatia vifungu vyetu kama mtakavyoona. Kujua nimependa tu kawaida, lakini kama unapenda unaweza kuweka binding au chochote kile ambacho utaona kitakuvutia. Kisha baada ya hapo, tunatafuta kipande kile cha chini cha marindarinda. Kwa utakata urefu wako kwa mteja wako ambao umempimia we mwenyewe. Kisha baada ya hapo utavipigia marinda kama hivyo. Marinda tu unaweza ukavuta ukapiga kawaida. Kisha baada hapo utaunganisha, na baada ya kuunganisha utapata kitu kama hicho. Utakuja utakata mikono yake, ni kama vile mkanda. Kwa utakata mkanda sisi wewe ambao unataka, unaweza ukakata 2.5 ili baki 2, nikiwa namaanisha unaweza ukakata 4.5 ikabaki 2, maana si utakunjia utageuzia. Ndio saizi ambayo mnaona hapo. Baada ya kugeuzia kama hivyo, nitaiweka mikanda yangu kipande cha mbele, nitaweka nitashonea kwa hapo juu. Kile kingine pia nitakishonea hivyo hivyo kama hivyo. Baada ya hapo nitaunga pembeni na pembeni kwa kupima kifua. Baada ya hapo nitakuchukua kitambaa changu kipande cha chini, nitapima upana na utaka. Nitapima 3 kwanza. Kumbukeni hii chikikaptula kina elastiki, na elastiki yake ni ya katikati. Kwa hiyo lazima nitapima, nitatoa 3 juu, alafu kisha nitapima 7. Hizo 3 juu nizotoa baadaye. Ukimaliza kushona, ukija ukizikunjia inakuwa kama 6. Kwa huku kwenye 7 pia na kunapungua hichi kikapu ya nchi ya mtoto inazidi kupungua, na utakapoweka lastiki unakuta imekaa size. Kwa hiyo imetumia kipimo kama vile mtoto hapo mnavyoona. Katika hapo nimekunja mara
nilikunja mara nne ili nipate kipande changu cha mbele na cha nyuma. Kwa mtu mzima sio kwa mwakeni, kwa sababu kwanza tako kama mtu ana mtu mzima anatako jamani, kwa ukimshonea kama hicho utarudishwa. Alafu mbona unaongeza nchi za kushonea? Kesi imetokea nguo imtoshi mtu, hataki na mtaiti sana, namwongezea kwenye makini. Umeona kama mimi hapo nimegeuzia, nitapiga, nitapinda hapa chini kwa kupitisha uzi kama mnavyoonyesha hapo hapo. Bado hapo nitapima inchi mbili na nusu, moja na nusu. Nipitisha uzi. Baada ya kupitisha uzi unachoka sasa elastiki yako. Ndio maana nikasema elastiki inakaa katikati, kwa sababu huku juu inabaki kama inabaki nafasi, huku hichi cha pili ndio inakaa elastiki. Angalia elastiki yako isijikunje katikati. Itakapojikunja katikati utakuta kweli limekaa vibaya. Kwa hiyo elastiki kuna zile ngumu na nyepesi. Kwa ukichukua ngumu itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu huwa hazijikunji. Kwa kadri tunakuwa kama hivyo ni tayari kabisa. Usisahau kusubscribe jamani, share na mwingine aweze, na grupu pia la WhatsApp. Kwa hiyo